Kwa haraka tuangazie tetesi za uhamisho, tuone mambo yako vipi. Anthony mtazamaji, mchezaji wa Ajax, anasema kwamba si chezi singi pale katika safu ya ama katika mazoezini, na pale tumeshuhudia kocha ambaye ni Alfred Shuda amesema kwamba ana imani kwamba Anthony hatouzwa kwa Manchester United, hata licha United kuzuka na kitita kingine cha pauni milioni 76 kwa kumnyaka tu huyu winga mzuri. Ah, yule ni winga kutoka Brazil. Bei yake lazima iwe juu. Bei lazima iwe juu. Nimeweza kuona kuwa ameweza kupigwa ile faini ya kutokuwa kwenda mazoezi pauni 1050 kila siku anapokosa kwenda mazoezi. Nafikiri hiyo ni hasara kubwa sana kwake. Kwa hivyo ameona ameanza kwenda mazoezi akisubiri labda mambo yake yaweze kunilwa, lakini ni kijana mzuri sana. Mzuri sana. Manchester atakuwa amepata Cristiano Ronaldo. Winga mwingine. Winga mzuri sana. Ana mbwembwe na nini, ana akona ile mbio, akona ile skill ambazo wengi hawana, na pia mchezaji ambaye tumeweza kuona huenda labda tamchukua muda kuadapt katika ile Premier League, lakini akija pale atakuwa na msisimuko yule mchezaji. Mashine zaidi anavyosema bango. Bernardo Silva naye upande wa pili, Man City wamekata dau la pauni milioni 70 kutoka kwa PSG ambao wanasaka sajili yake Bernardo Silva. Yule ni dhahabu bwana. Yule ni dhahabu kwa Man City. Hawezi uza. Sidhani hata hata nafikiri Guardiola alisema ni vigumu sana kufikiria kuwa labda yule Bernardo Silva anaweza kuondoka. Lakini utapata kuwa kulingana na mambo vile ipo, nafikiri huenda asiondoke. Kisha ubango tu kwa sekunde 30, Harry Maguire, Fofana na Frank De Jong, Sami Lokonga, hao wote unaozungumziaje tu kwa haraka? Nasema tu Chelsea sijui kama wanacheza na shilingi chooni, hatujui. Manake kuweza kumsajili Maguire, nafikiri sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kutaka kumsajili Maguire, timu ambayo ni kubwa. Lakini labda yule kocha Tuchel kuna kitu ameona pale kwa Maguire.